Talanta FC walisitisha msururu wa ushindi wa Kakamega Homeboyz kwenye ligi kuu msimu huu baada ya kuandikisha ushindi wa bao moja kwa sifuri katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega. Kwingineko, KCB iliishinda Mathare United bao moja kwa nunge na kuchupa kileleni pa msururu wa ligi kuu kwa alama 25 sawa na Kakamega Homeboyz inayoshikilia nafasi ya pili. Wenyeji Kakamega Homeboyz waliingia mchuanoni wakinuia kuendeleza msuru wa matokeo bora msimu huu. Hata hivyo, Homeboyz walijipata mashakani baada ya aliyekuwa mshambulizi wa kimataifa wa Kenya Edwin Lavatsa kuifungia Talanta bao la kwanza kwa dakika ya 16. Talanta walijitahidi vilivyo na kunyakua alama zote tatu huku Kakamega Homeboyz ikipoteza mechi yake ya kwanza msimu huu. Game was good. It's only that officiating was a little bit poor, but we all managed to go with 3 points, of which was very important to us. And I think it's now the beginning because we are planning for the next game. And we are just want to see whether we can be in a good position in the league. Which is the fresh on a performance ya leo. And then this is the worst performance tangu tuanze league. But kubwa zaidi, our concern was not being unbeaten. And concern yetu sasa ni kutafuta ubingwa. So hii haija change chochote. Na nadhani sasa imetoka katika fikira zetu kwamba unbeaten. Nadhani ndio mtu akwe bingwa katika ligi ya Kenya. Sana sana unapoteza zaidi ya michezo mitano. Kwingineko, KCB iliishinda Mathare United bao moja kwa sifuri na kuchupa kileleni pa msuru wa ligi kuu kwa alama 25 sawa na Kakamega Homeboyz inayoshikilia nafasi ya pili. Kenya Police ililemea Viga Bullets Mumane kwa sifuri. Sofapaka ikaishinda Bandari bao moja kwa sifuri, huku Kariobangi Sharks ikiishinda Ulinzi Stars bao moja kwa sifuri.